Bona sfiere!
Naomba utulivu. Hatujakuja hapa mzaa. Tumekuja maombi. Na kama uko na mzaa, tafadhali tuondokee. Aenda kabisa. Kwa sababu roho Mungu anazungumza. Kuanzia kesho, kila madhabahu, kila maroho tunapasua. Roho bisrani. Tunapasua. Tunakushukuru kwa sababu unaweza. Sisi wenye dhambi tumenyenyekea. Tumevunjika. Bwana tumevunjika. Miguuni pako. Tunakuabudu. Tunakuabudu. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Bwana unamjua. Bwana unamjua. Bwana ngoa. Maadui amejipanga kutuangamiza, lakini maombi ya kesho ni ishara tosha kwa kwamba unapenda Raila. Ni ishara tosha unapenda Kenya. Ni ishara tosha madhabahu ya Ruto ila meka state house. Bwana tumeangusha madhabahu ya Nasabiti, tumeangusha Martha Koome, tumeangusha Chebukati, tumeangusha kisha kesho Chebukati atembee uchi, atembee uchi, atembee uchi. Martha Koome atoe nguo, atoe nguo, atoe nguo, atoe nguo. Ndani Kenya ameweka Kenya mahali pabaya. Yesu shuka, shuka, Yesu shuka, shuka, Bwana shuka, shuka, Bwana shuka, shuka, Yesu shuka, shuka, Yesu shuka, shuka, Bwana shuka, shuka. Wewe ni mwaminifu Mungu wetu. Wewe ni mfalme wa amani. Wewe ni Mungu
mwenye nguvu. Yeye ni mtakatifu. Bwana tumefunika. Yes. Asante kwa sababu wewe ni pendo. Asante. Popote tujaomba, Bwana Mungu utatuombea. Na kesho Bwana Mungu tushike mkono. Kwa sababu ndio tu ya Kenya iko mahali pabaya. Na sisi tunaombea ndio tu ya Kenya na watu wa UDA wote wapate kisonono. Watu wapate kisonono. Watu wapate hali safi. Watu wapate ukimwi. Wakuna waje watu wazimio. Kwa sababu naweza. Na katika jina la Yesu Kristo naomba nikuwe nimeamini.